Jambo mpenzi mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 16. Mada kuu ni isimu jamii, na tunaangalia sajili ya kituo cha polisi. Nami ni mwalimu wenu Sera Maitha. Karibuni. Mwanzo tuangalie shabaha ama lengo la somo letu. Ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze moja kueleza lugha ya kituo cha polisi. Pili, kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kutaja sifa za sajili ya kituo cha polisi. Kituo cha polisi ni wapi? Ni mahali rasmi ambapo askari polisi hutoa huduma kwa wananchi. Askari hupokea ripoti, wakafanya upelelezi ili kupata habari sahihi kwa yaliyotendeka. Kwa hiyo hapa ni mahali ambapo askari hupokea ripoti na wanafanya upelelezi kupata habari sahihi ya yaliyotendeka. Hicho ndicho kituo cha polisi. Katika picha, tuna mfano wa picha ya kituo cha polisi. Tunaona polisi, pia tunaona kituo cha polisi. Tuangalie sifa za lugha katika kituo cha polisi. Sifa za lugha katika kituo cha polisi. Moja, kuna lugha ya kudadisi. Lugha ya kudadisi. Ambapo kuna maswali na majibu. Hapa tunapata askari anamuuliza mshukiwa. Ama alieleta, amekuja kuripoti kitu hapo kwenye polisi. Kwa hivyo lazima askari afanye upelelezi, lazima aulize maswali na yeye mshukiwa ana toa majibu. Kwa hivyo lugha ni ya kudadisi. Sifa nyingine ya lugha katika kituo cha polisi ni kuna kuchanganya ndimi. Kuchanganya ndimi ni ile hakuna, yani kwa kuwa mshukiwa wakizungumzia na polisi ama askari, wanachanganya ndimi, wanatumia maneno yenye ni ya lugha nyingine. Mfano, namuita police, sir, anachanganya ndimi katika mazungumzo yao. Sifa nyingine ya lugha katika kituo cha polisi ni lugha yenye ukali. Hapa tunamuona askari anatumia lugha yenye ukali kwa mshukiwa. Akitaka kwa mfano kujua jambo fulani, anatumia lugha yenye ukali ili mshukiwa atoe ama ajieleze kinagaubaga ama ajieleze ipasavyo. Pia kuna lugha ya misimu. Askari na mshukiwa anatumia lugha ya misimu, maneno yenye naibuka kila siku. Kwa hivyo maneno ya lugha ya misimu hutumika. Pia katika kituo cha polisi, lugha ya unyenyekevu kwa mshukiwa. Lazima mshukiwa anyenyekee kwa polisi ili polisi ama askari amsikize. Lazima anyenyekee akijieleza ili polisi ama askari asikize kesi yake na aweze kumsaidia. Sifa nyingine katika kituo cha polisi ni kuwa lugha isiyozingatia kanuni za kisarufi. Lugha katika kituo cha polisi haizingatii kanuni za kisarufi. Wanatumia maneno watakavyo. Unaweza pata hapa mshukiwa ni mtu hajasoma ama haelewi lugha vizuri. Kwa hivyo hazingatii kanuni za kisarufi. Sifa nyingine katika lugha katika kituo cha polisi ni kuwa ni lugha ya kuamrisha. Lazima polisi amrishe. Anamwamrisha mshukiwa atende jambo lolote, kama ni kuamka, kama ni kumshika, kumkamata, lazima atumie lugha ya kuamrisha. Sifa nyingine ya lugha katika kituo cha polisi ni kuwa endapo maelezo yanahitajika, sentensi ndefu hutumika. Endapo maelezo yanahitajika, sentensi ndefu hutumika. Ili polisi aweze kupata ujumbe unaofaa katika kesi yenyewe, ama lazima sentensi ndefu kutumika. Kwa hivyo kama sentensi ndefu zinahitajika, sentensi ndefu hutumika. Kufikia hapo, natumai tunaweza kufanya zoezi lifuatalo baada ya kuangalia sajili ya kituo cha polisi. Swali la kwanza ni eleza lugha ya kituo cha polisi. Swali la pili, taja sifa nne za mazungumzo katika kituo cha polisi.
kwa marejeleo zaidi kuhusu sajili ya kituo cha polisi isimu jamii, unaweza rejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha pili, toleo ni la 5. Shukran kwa kujiunga nasi. Kufikia hapo, iwapo una swali, mapendekezo, maoni, waweza kutupata kwenye unaweza tuandikia ujumbe mfupi kwenye nambari iliyopo kwenye runinga, vile vile unaweza kutupata kwenye mtandao Elimu TV. Hadi wakati mwingine, kwa heri.